wa serikali kuu katika mambo ya maji, unyunyiziaji na usafi. Tutakapofika kesho tutazungumza yale. Kwa hivyo iko masaa mengi, na kwa vile unaona sasa siwezi kuchanganya mambo ya kazi ya serikali kuu leo hii na yale ya mbele yangu kesho. Kwa hivyo leo niko hapa kwa nikiwa wizara, nikiwa waziri wa wizara. Umezingatia hiyo kazi ambayo tumekupatia kama wanahabari, ni kazi ambayo utaweza chukua ama la? Hiyo mtego utanipata leo. Niko kazi kama waziri wa Rais Uhuru Kenyatta leo hapa nikikagua miradi, ndio na mimi nimfungulie ndio nikirudi pale nipatie ripoti ya kwamba pale Ndaragwa miradi yako inaendelea vizuri, tumeishikilia, wananchi wamefurahi vile wameniambia leo, wamefurahi sana. Hiyo ndio kazi ya leo. Tukifika, Mungu akitufikia kesho tuamuke, hiyo matutazungumza. Kwa hivyo leo kazi.